Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote kama vile roho yako ifanikiwavyo. Nawasalimu tena siku ya leo. Hamjambo watu wa Mungu. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Tunaamini amezidi kutulinda na kutupigania katika mengi ambayo tunapitia katika maisha yetu. Muda wetu naambiwa ni mdogo, tutajitahidi kukimbia kimbia, na wewe tulia hapa hapa nisikilize kwa makini ili uzidi kunielewa. Basi tuweze kupata kuomba hapo hapo ukiwa umekaa, alafu tutaendelea na baadaye mchon tena tutaomba kufunga kipindi chetu. Tunakushukuru sana Yesu kwa ajili ya nafasi hii. Tunasema asante kwa sababu tunaamini Mungu uko pamoja nasi katika mambo yote. Kuwa nasi katika kipindi hiki na maisha yetu kazidi kuyaongoza, tukakuelewe katika mambo yote ambayo tunajaribu kujifunza kila siku. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amina. Siku ya jana tukazungumza, tukasema hizi changamoto zinapelekea mtu anashindwa kufanya kazi, mtu anashindwa kuwa bora, na inaweza ikawa ni changamoto ya muda mfupi au ikawa ni changamoto ya muda mrefu. Muda mfupi yawezekana akahitajika tu tuzungumze tu, tukafanya kitu tunaita psychotherapy, tukamueleza tu uhalisia wa mambo na akabadilisha ile tunaita mindset. Afrika inahitaji kutumia dawa. Kuna mwingine yawezekana atahitaji kutumia dawa kwa muda mrefu kwa sababu ile changamoto huenda taathiri namna yake ya kufanya mambo ya kila siku. Siku ya leo tunataka tuzungumzie kitu, afya ya akili. Akili ya mwanadamu jangwani. Afya ya akili, akili ya mwanadamu jangwani. Tumekuwa na hii tayari. Tukizungumzia akili katika jangwa, afya ya akili katika jangwa. Na jangwa hili tukimaanisha mambo yote tunayopitia katika maisha. Najua nyinyi mmekuwa ni wazuri sana katika kuelewa ni kitu gani ambacho tunamaanisha katika hii dhana. Na hoja yetu ya msingi ni kwamba sisi binadamu tuna fikra. Ndani ya fikra mwanadamu wote, hizo fikra zetu siku zote zina kawaida ya kuchochea aina fulani ya hisia. Na hizo hisia zinaamua tabia. Kwamba ndani ya fikra binadamu kuna mawazo. Hayo mawazo yanachochea hisia. Na hisia zinaamua tabia. Na tabia ndio kipimo kile cha afya akili ambacho sisi tunazungumza. Siku ya kwanza nikasema niliwahi kuambiwa hapa kuna nyoka, haya mazingira si salama. Kwa hiyo nikiwa hapa hisia za kwamba hapa kuna nyoka zitanijia na nitabadilika kutokana na hisia za kwamba hapa kuna nyoka, kwa sababu niliwe kuambiwa hapa kuna mazingira kwamba kuna mazingira ambayo sio mazuri, na tabia yangu itabadilika nikiwa hapa, itabadilika huenda nitanyata, itabadilika nitaanza kuogopa. Na hiyo yote ndio ambayo tunazungumzia dhana yetu ya msingi, kwamba msingi wa afya yetu ya akili ni tabia zetu mwishoni ambazo tunaziona katika vitu ambavyo tunakutana navyo, kwamba fikra zetu chini yake zina mawazo na mawazo yanachochea hisia kubadilika, hisia zinaamua tabia. Sasa hii fikra binadamu imegawanyika katika makundi matatu. Kiswahili chake na kipata kwa tabu, nitajaribu kukizungumza hivyo hivyo kwa Kiingereza na tutasaidiana ili tuzidi kuelewana. Tunasema fikra mwanadamu ina kitu kinaitwa conscious. Conscious tunasema ni objective mind, yani ni dhamira halisi. Sasa hivi unanisikiliza mimi nazungumza na wewe. Conscious sasa hivi unanisikiliza mimi nazungumza na wewe. Na yote ambayo unayafanya kwenye conscious yako inakwenda kuhifadhiwa katika subconscious. Subconscious tunasema ni ile ni subjective experience, uzoefu binafsi wa mtu. Tunasema ni kumbukumbu yote ya mambo unayoyafanya kwenye conscious. Na tafiti zinaonyesha kwamba hii subconscious ndio ambayo inaongoza maisha yetu kwa asilimia nyingi sana. Na subconscious ikiwa kazini, we hujui kama iko kazini. Najua mshekukutana na watu wanagombania zile daladala. Daladala watu wakiwa wanazigombania, unakuta mtu mmesimama naye mnazungumza tu vizuri, lakini ile daladala ikija anaanza kukimbia kwenda kuiwai, mpaka nakusukuma wewe unakuta unaachwa huko. Subconscious inajikuta na mkusukuma, alafu baadaye anasema ah, samahani, kumbe nilikusukuma. Wakati mwingine mtu akiwa anatamka uongo subconsciously, mwingine unakuta mpaka hizi pua hizi zinanyanyuka kidogo hivi akiwa anautamka ule uongo, au akiwa anakwenda kutamka ule uongo anakuwa anasema eh, ndo kama hivyo. Subconscious ikasema kitu kama hicho, anajikuta katika mazingira kama hayo. Sasa tukiwa tunazizungumza hizi, tunasema mkazo wetu tutaweka katika haya makundi matatu kama nilivyosema. Na conscious hii ndio ile fikra ya sasa. Mchakato wake mara nyingi huwezi kuuelewa na huwezi kuutambua, kwa sababu unakuta ni sasa hivi kinachokuwa kinaendelea. Na hii subconscious tunasema ni kitu ambacho kimejaa uthubutu wa hali ya juu, ndio tabia yetu halisi. Hii ni kumbukumbu ya zile zote ambazo zinafanyika katika conscious. Na ikiwa kazini, huwezi kutambua kama iko kazini. Na hii kimsingi ndio ambayo inaongoza maisha yetu, kama baadhi ya slide zetu hapo jinsi zinavyoonyesha.
kwa kiongozi, kwa atakuwa akiwaonyesha watu wengine. Kwa utakuja kugundua tunahitaji kupata conscious madhubuti kutusaidia kuwa na subconscious halisi ya kutusaidia. Na nyinyi mnajua maisha yetu yamezungukwa na vitu vingi sana. Vitu vingi ambavyo mara nyingi ni hasi. Vitu vingi ambavyo ni mara nyingi ni hasi vinaingia katika conscious yetu, vinaenda kuhifadhiwa katika subconscious, alafu tunajikuta tunaziishi. Subconscious umemtukana mtu. Na mambo yanakwenda katika mazingira kama hayo. Pale mwanzo nilizungumza nikasema tunazungumzia hoja nzima ya fikra zetu. Tunazungumzia hoja nzima ya mawazo yetu, na hizo fikra ndani yake ndio na hizo vitu vitatu ambavyo nimevizungumzia. Sasa hapo utakuja kugundua kitu hichi ambacho kuna tafiti moja waliweza kufanya wataalamu. Wanasema iliweza kubainika ndani ya siku ambayo ina masaa 24. Binadamu anakuwa anawaza mawazo mapya 12,000 mpaka 60,000. Na katika hayo mawazo binadamu anaowaza mapya 12,000 mpaka 60,000, sehemu kubwa hayo mawazo anayoyawaza ni mawazo hasi zaidi ya 80%. Na mawazo mengine 95% yanakuwa ni mawazo ya kujirudia rudia kama siku ya jana iliyopita. Kwa siku ya kwanza umekuwa umewaza hasi, kesho utawaza hasi, utapata na hasi zingine ya jana. Ikipita wiki, ikipita mwezi, ikipita mwaka, wewe biashara yako imeisha. Kwa utakuja kugundua inahitaji kuweza kudhamiria kwa makusudi kwamba sasa hivi kinachoendelea nipambane tuke katika namna nzuri. Siku ya jana niliongea kitu nikakazia, nikasema kwamba haya maisha yetu kwa jinsi yalivyo, kwa asili yanatuvuta katika vitu hasi. Kwa asili yanatufanya sisi tuwe watu wa kuzungumza vibaya, wa kufikiria vibaya. Na hiyo ndio ambayo inakuwa ndo conscious yetu, inaingiza vitu vichafu, vitu vidhaifu, na subconscious inakwenda kuhifadhi vitu hivyo vidhaifu. Wakati wa taabu yako itakuja juu. Mtu mmoja akanipa mfano mzuri sana. Akasema hii scenario ya kwanza ni huyu mtu ameingia katika mazingira akakuta mke wake anamchiti, anafanya mapenzi na mtu mwingine, akawaua pale pale. Na scenario ya pili akawakuta, akawaoji, akaenda akatafuta silaha, akarudi akawaoji tena baada ya 15, akawaua. Kule mahakamani wanasema ile mara ya kwanza alivyokuja akawaua alikuwa hajitambui kinachoendelea, subconscious lilikuwa kazini, akapata taharuki, akagafilika, akawaua. Kule mahakamani watasema aliua pasipo kukusudia. Lakini ile ya pili wanasema huyu alikusudia, mpaka kaenda kapanga njama, kachagua aina ya silaha, huyu kaua kwa kukusudia. Kwa hiyo conscious na subconscious inatupeleka katika dhana kwamba tabia zetu ambazo mara nyingi inatokana na mfumo mzima wa mawazo yetu inategemea ubora wa mawazo ambao mara nyingi tunapenda acheze katika akili zetu, ndio anakuja kuchagua aina gani ya maisha ambayo tutakuja kuishi ambao ni sahihi katika usahihi ambao tunakwenda kuutumia. Tukizungumzia unconscious, wote tumepata ajali, tukaguswa central nervous system, tutakuwa labda katika unconscious state. Lakini kila siku tunapokuwa tunaingia kulala, hii hali inatukuta. Inatukuta tukiwa katika ule usingizi kabisa umetukabili. Na usingizi wetu mara nyingi huwa ni kama vile waves. Hata kutokana na maswaibu ya maisha, wengi hatuna hizi waves nzuri. Wengi kutokana na maswaibu ya maisha, waves zetu zinakuwa ziko hivi. Kuna siku mtu naamka ujisikii kusalimia watu, na jana mliongea nao vizuri kutokana na mambo ambayo labda uliyaota usingizini. Sasa tujadili hii wevu moja ikinyanyuka kabla haijafika hapa juu kwenye unconscious ikashuka chini. Ikinyanyuka hii moja, lazima utakuwa una hallucinate mangamungamu yale. Yani mimi naongea na mtu yuko Dar es Salaam, wewe uko hapa, mangamungamu yameanza, utakuwa unajibu wewe na wakati unatakiwa ajibu mtu wa kule. Si mnajua inavyokuwa eh? Ikifika hapa juu ndio ile unconscious state, mapigo ya moyo yanabadilika, huko kwenye ndoto, na hapo sasa ndio hata mambo mengine yanafanyika ya ndoto ambayo yalituathiri ndani ya kutwa nzima. Lakini ikianza kushuka tena, lazima tena uhallucinate. Mara nyingi asubuhi ushe kuota, unaota kwenye ndoto, watu wanasema amina, watu wanaimba kwenye makambi, afu kuna mtu anakuita, ukishtuka kumbe ni Morning Star ilikuwa inaimba ile kwaya, afu ulikuwa unaitwa ukanywe chai. Si mnajua inavyokuaga hiyo? Na ndio maana ukiwa umewasha taa mtu amelala, unamtoa kule kwenye ile piki yake ya unconscious, anarudi hapa katikati. Anaweza akashtuka mkasalimiana vizuri, afu asubuhi akakwambia hivi umeingia saa ngapi? Na mkaongea kabisa. Hayo mambo yote yanatokea. Sasa ubora wa usingizi wetu inategemea pia kutwa nzima tumeishije. Ubora wa maisha ambao tunaishi kila siku katika vitu vingi hasi, wakati mwingine inatuathiri hata usingizi, unapata changamoto. Na ndio maana tunatia moyo hata tunapokuwa tunaingia kulala, mara nyingi tunatamani mtu upate muda mzuri sana wa kulala ili upumzike kabisa.
Kwenye shule nyingi za boarding tulikuwa tunakula saa 12, tunaenda kulala saa 4 mpaka asubuhi. Kwa hiyo tunasema basi ulale vizuri masaa mengi ya kutosha, masaa 8-7 unalala. Lakini nyinyi mnajua sisi wa Tanzania wa bongo sisi ulalaji wetu kidogo una changamoto. Kitanda kinakuwa bize sana na mambo mengi ya kimaisha. Na mwingine labda anapambana hivyo hivyo kitandani pale pale, ndo kuna kila kitu anakaa na kula na kila kitu kinafanyika hapo kitandani. Tena unakuta wakati mwingine hicho kitanda kimekaa dirishani kabisa. Yaani dirishani hapo hapo ndo ananikia nguo zake, vichelema vya sabuni, si ndio inavyokuwa mara nyingi? Na analala na sabufa huko kama ndo bachelor ndo kabisa, akishika hapa sehemu ya volume hapa na nao mpaka asubuhi. Haya, muda wa kulala hauzingatii, anachati tu mpaka saa 8 usiku, anaongea analala hivyo hivyo taa haijazimwa. Na humo ndani kuna vitu vingi, makabati, ile kabati imekaa huko lakini kuna ndoo hapo hapo na magudulia mengine na kamba imekatiza mpaka mlangoni. Huyo mtu kwenye ile hallucination yake ile na halali vizuri, si anaweza akaota kama vile kuna upepo umepiga, kuna mtu anataka kumkumbatia hivi, kumbe ni mambo yake ya kuona usingizi unamvuruga. Kwa ndo maana tunataka ulale sehemu salama, tena ulale mapema na ukubali yaishe, ili ujikute unakuwa na nguvu ya kukabili siku nyingine inayofuata kutokana na mambo yanayokuwa yanaendelea. Kwa hiyo subconscious hii ina nguvu sana. Hii tuliongea mara ya kwanza tukasema inabeba na kuamua tabia yako. Kimsingi hii ndio tabia yako halisi. Mawazo hasi mara nyingi, hali ya kujichukia, kujihisi mnyonge, mtu asiyeona thamani, mtu asiyefaa, na hisia ambazo mara nyingi mtu anakuwa anazipata na ambazo zinakuwa hazina muafaka mzuri, utaki kukubaliana na mambo yalivyokuwa. Hii itapelekea kuathiri subconscious yako. Hii itapelekea kujikuta kwamba tabia yako mwishoni inakuwa sio tabia ile tazamiwa katika maisha. Kitabu cha Mithali 22:17-22 inasema, moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Tunatamani katika maisha, ingawa tunapita katika jangwa, tujitahidi kubeba vitu tunavyokutana navyo katika mtazamo uliochanya, ili mioyo yetu iweze kuwa na rutuba nyingi, mioyo yetu iweze kuwa ni sehemu ya dawa katika fikra zetu, na maisha yetu asilete changamoto. Na siku zote tumekuwa tukikazia ubora wa tabia yetu ndio ubora halisi wa afya yetu ya akili. Ubora wako wa afya ya akili itategemea ubora wa tabia yako. Na maisha yetu yana vitu vingi nimekuwa nikikazia, na hata toka juzi na juzi yake nyingine nimekuwa nikisema kwamba hakuna afya bila afya ya akili. Kama kila siku unazungukwa na mawazo ambayo mara nyingi ni hasi, kila siku unazungukwa na mawazo ambayo mara nyingi ya kujiona una thamani, ya kujiona ufai, ya kujiona we si kitu, na mikiki ya maisha yote unaitafsiri katika namna ya mateso yanayokukabili, ile inaenda kuathiri kwa kiasi kikubwa ile conscious yako. Na mwishoni subconscious yako itapokea hivyo hivyo, na utakuja kujikuta unaishi, kwa sababu hii subconscious inaongoza maisha yetu kwa asilimia nyingi, kwa asilimia nyingi zaidi ya 80 inakuwa inaongoza maisha yetu, na maisha yatakuwa hayana maana. Mungu wetu atupadiki, Mungu wetu atupiganie, atusaidie katika maisha ya kila siku ambayo tunaishi, maisha wanaoishi ndugu zetu, maisha wanaoishi watoto wetu, na wao wana mambo yao wanapitia, na wao wana mawazo yao, na wao wana fikra zao, na wao wana hisia zao, na mwishoni na wao pia wana tabia zao. Lazima tuishi maisha ya kukubali, kuwakubalia jinsi walivyo, ili maana iweze kuwa nzuri, na tusiishi maisha ya kushangaana. Sisi kwenye jamii yetu bado tuna vichangamoto vya hapa na pale katika namna kuchukuliana, na hivi vinatusumbua katika maisha ya kila siku. Na mara nyingi huwa tunaambiana kwamba mkubwa akosei, lazima usikilize, lakini wote tunakosea na tunapambana ili kuleta utofauti katika maisha. Haya yote yakatusaidie na kujikuta kila siku tunakuwa sehemu ya kusaidiana katika maisha kuleta maana. Tusimame tuweze kuomba kwa ambao tuko hapa katikati, na nizidi tena kuwakaribisha siku nyingine ya kesho. Tuzidi kufuatilia haya mambo na kujifunza kwa taratibu, kujua tunamaanisha nini tukizungumzia afya ya akili, kujua tunasema nini tukileta katika mkazo wa huu muktadha. Mungu wetu tunakushukuru, tunasema asante kwa sababu tunaamini bado fikra zetu unazishikilia. Tunazidi kuamini kwamba Mungu uko pamoja nasi katika yote, na tunaamini unatutegemeza pia. Bariki watu wako katika mapambano yao, bariki watu wako katika majangwa yao, katika vita wanazokuwa wakipitia, wakapate ushindi kila siku, na kupitia uwezo wako wakapate njia sahihi ya kukabiliana na majangwa yao ya kimaisha, afya zao za akili zikafanye vizuri, na wakae bora zaidi, kwa sababu Mungu unaamini katika ubora ambao umetupatia. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina.